Unaweza kushangaa katika kile ninachokizungumza, lakini ndio ukweli. Mechi ilikuwa ya kuchukiza. Unaitazama Manchester United na kugundua walienda Merseyside kukamilisha ratiba tu. Hawakuonyesha ushindani wowote tangu filimbi ya mwamuzi ilipoamuru mchezo kuanza mpaka ulipomalizika. Uliona mpira ambao ulikuwa unaonyesha tabaka la Manchester United na Liverpool kwa sasa ni tofauti. Uliona jinsi wachezaji wa Liverpool walivyopigania nembo ya timu yao tofauti na wale wa Manchester United ambao walikuwa wakizunguka tu uwanjani. Mabao manne hayajafungwa kibahati. Liverpool wameonyesha wao si timu ya kawaida sasa, na hapo ndipo United wanatakiwa kupashika. Huenda hiyo ilikuwa message ya kocha Ralf Rangnick kwa mabosi zake wa Manchester United kuwa timu yao inahitaji muda kufika katika level aliyopo Liverpool, Chelsea na Manchester City kwa sasa. Timu haina wachezaji imara wenye uwezo wa kupambania pointi 3 hata dhidi ya timu ya kawaida. United inasikitisha mno. Jumla wamefungwa mabao 9 na Liverpool msimu huu. Mabao 5 alichapwa Old Trafford na mengine walipigwa pale Anfield. Liverpool kama walikuwa wanacheza na watoto. Walifanya kila kitu bila shida yoyote uwanjani kutoka kwa wapinzani wa wajadi. Liverpool na Manchester United ni moja ya mechi za utamaduni wa Waingereza. Mara zote ushindani huwa mkubwa zaidi wakikutana. Lakini tangu Jurgen Klopp alipoingia Liverpool, amefanya kuwa timu ya kuogopwa duniani. Kwa United tangu kuondoka kwa Sir Alex Ferguson, huoni hatua yoyote wakipiga zaidi ya kurudi nyuma. Inasikitisha kuona mechi ya Liverpool na Manchester United haivutii tena. Inasikitisha mno. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, na hii ni kutoka factball.co.tz.